kitu tungetaka kuona kimefanyika katika nchi yetu ya Kenya ni wananchi wafanye kazi pamoja. Sisi kama wazee hatusemi tunataka grupu hii au grupu hii ishinde kwa sababu kuna demokrasi. Demokrasi ndiyo itaamua ni nani ataongoza. Kitu ambacho tungetaka kuona kinaendelea katika nchi hii yetu ya Kenya ni siasa za uwiano. Watu wale wanaongea mambo yanayohusu uwiano katika nchi hii ya Kenya. Tuache kupiga kifua. Kupiga kifua wakati unataka kuambia wananchi mambo yoyote ndicho kinaleta mambo mabaya, mambo yanayohusu kutosikizana kama vile 2017-2018 wakati watu walipigana kwa misingi ya kikabila. Wakati huu tukiwa ni sisi ni wazee ambao tunaheshimika hapa Kenya, tungetaka watu watambue kwamba kuna rais ambaye ni lazima sisi tumsikize, lakini pia tusiingilie mambo yanayohusu politics ya chama.